Na mwa aboko miima kimanyisio kinene cha taita taveta ni mako miawia maiwe taka na unga miwa kimanyisio kiu tautaisa kuyanisi ya mawende kithio mo. Aboko miasu ni mawe taka na ni meitha meithi kotini kethi wa mawende kithio mo meivi kia kuyaniwa. We have made several attempts to engage our management to implement this CBA as it has been implemented elsewhere in no other universities in the country, but our efforts have not borne any fruits. We have given a notice, a demand notice to management in the form of a picketing notice on 14th of this month, and that notice expired on Wednesday. We shall continue this picketing, and this is a time when our demands will be met. Hata kama itaenda kwa mwaka mzima, sisi tutangangana, tumedown our tools, atufanyi kazi, tutakuja, tukidance, tukienda, tukitaka haki yetu, mpaka ile siku tutapatiwa haki yetu. Ile siku tutaambia mshahara ndio huu, umeingia mshahara mpya wenye serikali imesema mpate mshahara, hiyo ndio siku tutarudi kwa ofisi. Kuu wetu wa university wamekataa kutusikiza. Na jambo kubwa zaidi hasa ni la mshahara ambao ni mshahara ya kama university zingine. 2017-2021, mishahara ilikubaliwa kufanyika vizuri kama university nyingine walipwe, wengine wajalipwa na mpaka sasa hatujalipwa. Hasa zaidi tukiwa na donda sugu la wafanyikazi ambao wamefanya kazi hapa kama vibarua kwa zaidi ya miaka 10 ambao hawajaandikwa. Kwa hivyo hilo jambo pia tunalisukuma katika huu mgomo wetu.